basi muweze kuongoza vyema na kupatia chakula chao kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo hakuna kuzembea. Yaani hakuna kufanya mchezo. Tunarudi kwenye maelekezo ya Mungu kwa Gideon. Gideon aliambiwa aende vitani na akaambiwa achague alete maskari waende vitani. Alileta maskari wangapi? 3. 32,000. 32,000, yes. Akaenda kaleta 32,000. Mungu akamwambia hapana. Hao ni wengi. Joshua rafiki nani Gideon rafiki yangu. Hao ni wengi. Waambie waoga. Warudi. Wakarudi sijui 1000 ngapi? 22,000 mpaka 10,000. Aliambia tu anayeomba kurudi nyumbani afanye nini? Arudi bwana. Akakaa na mke wake na mke wake. Hai jamaa zikasema hii ndio fursa hii. Zikarudi. Hata hapa nawaambia sawa. Waoga waache tu kazi mapema. Watatusumbua tu. Yaani watatusumbua tu safarini watu wa Mungu. Ndio yeye mjukuu anayosema mkurugenzi yuko humu, yeye yuko wapi? Yuko nje. Watatusumbua tu. Mwambia Mungu tayari bwana. Wamesha rudi waoga. Mwambia wamebaki wangapi? Wamebaki 10,000. Sema ni wengi mno Gideon. Ni wengi. Wachukua hao unaofikiri kwamba hao ni wakazi. Ili uone kwamba kuna pumba bado ila wamejikaza tu. Wamejikaza tu kwa sababu wanaona kuachia kazi hivi hivi. Hamna. Wapeleke kwenye mtu. Wanywe maji. Na utaona sasa maajabu. Mimi nitakuonesha tu ishara ndogo. Kuna makundi mawili yatapatikana. Nataka tu nikuoneshe wale wasiokuwa tayari kwa kazi. Wale watakaoweka silaha zao chini na kuanza kunywa maji kwa kuchota kistaarabu. Yaani wanakunywa kistaarabu. Kuna watu hapa wanajipanga mastakari kufanya kazi ya mkistaarabu sana. Hani wapo baba wamejipanga kabisa wafanye kistaarabu. Nilete taarifa nisilete haina tabu. Naona niende kwa kanisa mahalia kuona changamoto zao nisiende haina tabu. Mara mimi naitwa area coordinator, naitwa zono. Naona. Naitwa zono, area conference coordinator. Nipate changamoto nilie haina shida. Wana mlilia nani sasa? Yesu aliwaambia wale wakina mama, jililieni ninyi wenyewe na watoto wenu, msinilie mimi. Utawaona wakaenda. Wale watakao shikilia silaha zao, najua hiyo ni mafundisho Mungu, ambao hawaachi silaha zao, hawaachi imani yao walionayo, watadumu kufanya kazi licha ya changamoto. Hao watakunywa maji kwa kulamba kama mbwa, maana wana shauku ya kwenda kazini, hawaachi silaha zao pembeni, wako tayari muda wote. Nitakuonesha hao watu, nami nawafahamu mioyo yao. Mimi nasoma mioyo yao na wafahamu vizuri. Nitakuonesha Gideon rafiki yangu. Asi Musa Gideon anasema twende bwana kwenye maji, mna kiu? Tuna kiu bwana Musa. Wakaenda. Fika pale jamaa alikuwa na kitu kweli kweli. Yakavamia maji mengine mastarabu. Weka pembeni silaha. Kama hapa mtakao pata changamoto wengine, mtaweka silaha mapema sana. Hii wameshaanza kunipiga simu mchungaji, changamoto ni nyingi sana. Ufa, mtaiki changamoto ufa. Hapo mbona changamoto alishalala. Hapo huko. Heko mko hai, wame hapo msipate tu. Nataka uzimwepe kufa. Ukifa ndio umejipumzika. Sasa inakumbe kuvaje? Mungu ajua. Akanywa ni shoti ni kwamba walibaki watu 300. Toka 32 hadi 300 tu. 300 ni kidogo sana.
Hapo sasa ndio wakabaki. Sema sasa hawa nenda nao kwa ajili ya vita. Pale Mungu alikuwa anaonesha mioyo ya watu walio tayari kufanya kazi yake. Hata kama ni wachache lakini wako tayari kufanya kazi yake. Kwa maumivu, maana vita sio kazi rahisi. Kuna kuumia, kuna njaa, sawa, na kuna kufa. Kina wako tayari kwenda vitani. Hao ndio tunaowatamani katika idara ya vijana ili kukabiliana changamoto ya wimbi la hao watu wanaoingia kanisani kwa wingi, lika la vijana hao, ili Bwana aweze kuwatumia kwa mapana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hivyo Mungu ameanza na vijana na tumaliza na vijana kazi yake. Eti nani wewe Jacob. Unafikiri siku ya sita Mungu alipokuwa anaumba, alimuumba mtu walika gani? Alimuumba katoto? Au alimuumba mzee? Wewe fikiria tu, siku ya siku ya sita Mungu anaumba mtu. Aliumba katoto? Eti basi. Wanafikirojia mtatusaidia. Katoto kananyoni kananyoni. Na alikuwa nakanyonyesha katoto alikuwa umbwa. Alikuwa mzee, mzee hata hajao. Hata ana mtoto mzee gani anayeno anaumba. Kwa hiyo automatically inaonekana Mungu aliumba mtu kijana wa kwanza lika na ujana hajaoa binti Mungu akamletea na binti mwingine kahawa kana matiti Adam akakaona kale ka binti anasema yes haka ni mifupa katika mifupa yangu na automatically siku ya sita Mungu akamkabidhi Adam kazi ya kufanya maana alikuwa na akili mbichi bado kwamba ita majina ya viumbe vyote vijana wakaumbwa. Ilianza na vijana. Lakini pia dhambi ikaingia kupitia vijana hawa. Unaona wanavyo walio na pande zote mbili. Wana mema na mabaya na wasakama. Huyo vijana hawa kaleta dhambi duniani. Mungu akaona ni watumie kijana akawakomboe. Akamtuma Yesu Kristo. Si alikuwa kijana? Miaka 30 anapobatizwa. 30 nani na 30 na mengi 35 na Yesu anakuzidi kwa mitaji. Una mingapi? 35 wewe unamzidi Yesu. Na na 30 neti hapa. Kwa nini kama mfano tu na 30 neti? 31 29 una huyo Elisha. Huyu hapa rafiki. Yule hapa mmoja. Wao kusema marafiki. Huyu ndiye alikuwa kama Yesu. Yule hapa. Huyu tuoneshane kwa mifano uone Mungu anavyofanya kazi bwana. Huyu ndiye alipenda msalabani lika kama hili. Yaani lika kama hili ndiye alipanda msalabani pale. Kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Ingawa alipandishwa msalabani akiwa na miaka 33, si ndivyo? Maana alibatizwa akiwa na miaka 30 kwa mwaka 27 AD. Kwa hiyo ina maana ni kwa nini alisubiri miaka hiyo? Wayahudi hawakumruhusu mtu yeyote kuanza kazi ya kazi hiyo ya yao chini ya miaka 30. Kwa hiyo maana alivumilia na alipofikisha hiyo miaka 30 ilibidi abatizwe ili aingie kazini. Kwa hiyo alikuwa kijana bado mbichi kabisa. Ndiye akaukomboa ulimwengu kijana. Kwa hiyo kazi ya utume imekuwa ni ya vijana namna fulani. Unasema pastor, hii ni ma story ya zamani sana. Juzi tu hapa imepita sijui miaka 150 ngapi. Mungu akamleta Ellen White. Ellen White aliitwa akiwa na miaka 17. Binti mdogo tu anapewa kazi ya ulimwengu mzima, maana roho ya kazi iko kwa vijana. Roho ya ukombozi, roho ya uumbaji iko kwa vijana. Lazima tujitambue na twende kwa kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba ya kwamba mambo ni mengi ya kusema, muda hautoshi, lakini niombe ya kwamba ninyi ambao mmekubali kumtumikia nani? Mungu, mtumikie kwa nguvu zote bila kuangalia changamoto zitakazokuwa njiani, na Bwana atatushindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Niwapitishe kwa haraka kwenye mpango kazi wetu ili baadaye niwasikilize nione je, mpango kazi wako ambao
utakuwa nao ulio utengeneza unaendana na hicho ambacho tumependekeza kifanyike. Mpango kazi ni ramani ya kila ambacho unatamani kukifanyia kazi. Ni sura halisi, picha halisi ya kila ambacho unategemea kufanya. Na ukifanyeje kwa wakati gani unapanga. Nani nimshirikishe katika kazi hii? Unaweka ramani hiyo. Na unaifuata ramani hiyo hatua kwa nini? Kwa hatua. Na taarifa yako unayokuja kutoa taarifa ya mwaka au ya mwezi lazima iendane na nini? Na mpango kazi uliojiwekea. Hautapiga story toka hewani. Taarifa yako ambayo utakwenda kuiandika inategemea na kila ambacho ulifanya nini? Ulijiwekea kukifanyia kazi. Na ndio maana hii mpango kazi lazima uendane na fomu ya taarifa. Nimezitengeneza hapo nitakuonesha baadaye. Ili yaliyomo humu yanapokuwa yamefanyika yanajazwa kwenye fomu ya taarifa. Hiyo ndio fomu yako. Hiyo ndio job description yako ambayo lazima utembee nayo. Au ufanye mambo hewani. Lazima yawe yale ambayo utayatolea taarifa na yaliyopangiliwa. Sasa kuna malengo makuu yanaitwa goals. Malengo madogo madogo yanaitwa objectives. Malengo madogo madogo ya conference zote na union zote zinachukua kutokana na yale malengo makuu ya kanisa ulimwenguni kote. Kumbuka kauli yetu ni I will go. Nitakwenda, ndio kauli ambayo bado tunatembea nayo. Sasa ile I will go ina malengo makuu manne ya kanisa ulimwenguni kote. Na ambayo lazima kila kanisa, kila kiongozi anapaswa kutembea katika malengo hayo manne, sawa? Lakini ana haki ya kuyawekea malengo madogo madogo. Sawa? Ambayo ni malengo madogo madogo yatakuja kufanikisha kufikia malengo yale makuu ya kanisa. Na malengo hayo makuu ya kanisa, moja ni utume uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona vipengele vya uinjilisti katika mpango kazi wetu. Kwa hata mpango kazi wako lazima tuone vipengele vya nini? Vya uinjilisti vikiwa katika mpango kazi wako. Lengo kuu la pili la kanisa ni ukuaji kiroho, spiritual growth. Ukuaji wa kiroho, kukua kiroho. Hayo ni malengo ya kanisa ulimwenguni, washiriki wote. Haya ni ya idara zote. Iwe idara ya huduma binafsi, idara ya wakili, wanawake, spinani, haya malengo haya ni ya kanisa kwa ujumla wake. Sasa kila idara inatengeneza malengo madogo madogo ili kufikia yale malengo makuu ya kanisa. Na lengo la tatu ni uongozi bora. Na lengo la nne ni kujitegemea kifedha, hasa katika division yetu, kujitegemea kifedha. Sasa unapopanga mpango kazi wako uliopangiliwa, unaanza na lengo moja kuu, utume, sawa? Ndipo sasa unaorodhesha malengo madogo mengine. Baada ya kuwa umeorodhesha, lazima uandike na muda ambao hayo malengo yatatimia. Unalenga lini? Lazima uandike sehemu gani ambayo itasaidia kufanyika hayo malengo ulionayo. Wahusika watakuwa wakina nani? Matokeo tarajiwa ni nini? Maana uweze kuwa na malengo bila kuwa na nini? Na matokeo tarajiwa. Lakini pia budget ya kufanikisha hayo mambo ni ngapi? Na pia vyanzo vya hiyo budget itapatikanaje? Vitu vya msingi kwenye mpango kazi. Sasa sikiliza, nimechanganya tu, sijachambua kitachanganya. Lengo letu la kwanza katika dela vijana, lengo objective namba moja ni kufanya viongozi wengi wa kusimamia kazi. Kufanya viongozi wengi wa kusimamia kazi. Kwa jinsi hiyo ninyi wenyewe kina maganyo mstoki, maana haya ndio mambo yenu ambayo mimi nitawataka kunipatia taarifa. Na Salmon wa kwanza. Kanisa hili lina ukosefu wa viongozi. Yaani hakuna viongozi. Wachungaji wanasumbuka sana kwa baraza la uchaguzi.